Leoni, tulisema siku ya leo ni likizo. Tulikuwa tunataka kufanya maandamano ya amani ili bei ya unga irudi chini. Halo, lakini Bwana Ruto, Bwana Ruto analeta askari, anapiga watu wetu, anashika watu wetu, anavunja katiba na sheria. Tutamshtaki, tutamshtaki kule ICC. Sawa, lakini leo ni kwa mwanzo. Mambo tena Jumatatu ijayo, Jumatatu ijayo tuko na tuko maandamano. Sawa, kila Jumatatu mnaunga mkono. Tuko hapa na mama Martha Karua. Mnaona Martha, tuko vile vile Kalonzo Musyoka, tuko vile vile Junet Mohamed, tuko pale na Wajakoya, tuko pale na Kioni, tuko pale na Katumba Full Network na Owino Worship, Otiende Molo. Sasa Atare, muko tayari? Muko tayari? Alikuwa tayari wenye mkono hapa. Asante sana. Asante Mungu wa baba. Yesu wa baba. Baba. Mungu wa baba. Baba. Yesu wa
Yeah.